kuna chumba ambacho mpaka sasa mnaona ndo kinafuka mochi. Kile chumba zile cable zimefika mpaka kwenye bati, yani imekuwa store, mtu anahifadhi vitu mpaka juu ya bati, kiasi kwamba vinavyoungua hata namna ya kuvitoa, na ilikuwa hataki tuvunje. Huyo muhusika inasemekana alikuwa hataki kabisa kuvunja, wala hataki access ya mtu yote kuingia pale, wakati pale ndani kuna moto. Watu wanaohusika wapite kwenye manyumba, wakague, waangalie umeme kama unafanya kazi vizuri, waangalie miundombinu na kutoa elimu ya moto. Mtazamaji wa Kusaga TV, mimi ni Bahati Baraka na hapa ni kata ya Kati jijini Arusha, ambapo majira ya saa 2 kasoro usiku wa leo kulitokea moto katika eneo hili, ambapo umeleta madhara makubwa, ikiwa ni kuunguza maduka ya mfanyabiashara mkubwa Mamboleo Digital. Na tumeweza kuzungumza na wananchi pamoja na viongozi wa eneo hili, na wametuelezea kile kilichotokea na ni kipi kimefanyika baada ya moto huo kutokea. Kwa mujibu wa kamanda wa zimamoto na uokoaji mkoa wa Arusha, Bwana Oswald, ameelezea jinsi walivyopata taarifa na kile walichofanya wao kwa sehemu yao, lakini pia wametoa maoni yao kama zimamoto na wameelezea changamoto walizokutana nazo katika jitihada zao za kufanya uokoaji katika eneo hili. Kwa jina naitwa mrakibu mwandamizi wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji Oswald Mwenjejele, ambaye ndo kaimu kamanda wa zimamoto mkoa wa Arusha. Majira ya saa 2:09 tulipokea wito wa simu kwamba kuna moto maeneo ya Mamboleo. Duka la Mamboleo linaungua eneo la Bondeni, msikiti wa Bondeni. Mara moja tukajiondoa tukafika hapa, na ni kweli baada ya kufika hapa, askari baada ya kufika hapa wamekuta moto ni mkubwa na wananchi wamejaa eneo hili, na kwa bahati mbaya tulipoanza kuuzima moto ikagundulika kwamba umeme bado uko live, ukao unaleta madhara zaidi. Kwa tukawasiliana na mamlaka kwa maana ya TANESCO, wakaweza kuuzima umeme, ndipo tukafanikiwa kuendelea kukabiliana na moto. Na baada ya kuanza kupambana na moto ikabidi tuongeze magari, kwa sababu kimsingi tuna utaratibu wa kuja na gari la kwanza, lakini kulingana na hali ya moto unavyokuwa inatulazimu tuweze kuongeza magari ili tuweze kukabiliana na moto kwa ukamilifu. Na kwa bahati njema sana na hydrant tunazo hapa jirani, tuna hydrant karibu 3 maeneo haya, zimetusaidia sana kukabiliana na huu moto. Na kilichokuwa kinaungua huku ndani ni bidhaa mbalimbali ambazo ni bidhaa za vifaa vya umeme. Haya maduka yanauza vifaa vya umeme, zikiwemo simu, zikiwemo kebo na nyaya mbalimbali zinazohusiana na kamera, ziko huku ndani. Na tumefanikiwa kuuzima. Kwa bahati mbaya au nzuri, hatujafanikiwa kubaini chanzo mpaka sasa, na uchunguzi utaendelea panakokucha. Lakini tumekutana na changamoto 2-3 hivi. Hizi changamoto zimetufanya pia iwe kazi ngumu sana kuuzima huu moto. Moja, ili eneo kama mnavyoona lina mita zaidi ya 100 kutoka juu mpaka chini. Hakuna uchochoro wowote wa kuaccess huku ndani. Na kama mnavyoona umbali wa kutoka hapa mpaka upande wa pili wa barabara ni mita zaidi ya 70. Hapa katikati pana nyumba zimejaa na hazipitiki. Ukiangalia kwenye msingi wa awali kuna njia ambazo zilikuwepo huko nyuma, lakini hizi njia zimezibwa na sijui ndo wamiliki ama wale wenye maduka. Na tulichokibaini pia huku ndani sio makazi tena, yani ni makazi pamoja na store. Kila mmoja amejiwekea store yake. Na kwa bahati mbaya pia hizi store zilivyojengwa, pamoja na kwamba mtu amejenga ukuta, lakini kuna tofauti ya sentimita 3 mpaka 10 kutoka ukuta mmoja na ukuta mwingine, kitu ambacho pia kimekuwa kigumu. Kama mlivyoona tumejitahidi kukata ukuta karibu maeneo 4, lakini unakata ukuta unakuta tena kizuizi kingine. Tungetoa rai kwa wananchi wenzetu kwamba wajitahidi kuzingatia usalama, na hizi njia ama vichochoro viliwekwa mahususi kwa ajili ya kutoa huduma kwa wazima moto, lakini pia hata akiwepo mgonjwa ni rahisi kumuondoa kwa urahisi ikiwa njia inapitika. Hivi inakuwa ni changamoto kubwa. Lakini pia tungeshauri, tulivyokaa hapa tulikuwa tunasikia kwamba moto wengine wanasema umeanza saa 1, wengine wanasema umeanza saa 12:30, lakini wao walikuwa wanakabiliana nao wenyewe, kitendo ambacho imekuwa changamoto. Na changamoto ya pili ambayo ya tatu tulioiona, kuna chumba ambacho mpaka sasa mnaona ndo kinafuka mochi. Kile chumba zile cable zimefika mpaka kwenye bati, yani imekuwa store, mtu anahifadhi vitu mpaka juu ya bati, kiasi kwamba vinavyoungua hata namna ya kuvitoa, na ilikuwa hataki tuvunje.
huyo mhusika inasemekana alikuwa hataki kabisa kuvunja wala hataki access ya mtu yote kuingia pale, wakati pale ndani kuna moto, na ndio ule mliona unazimwa, moshi unarudi tena. Tunatoa mabati juu, lakini kukata ukuta alikuwa hataki. Hatujui kuna nini vya ziada alivyoweka kule ndani. Na kama mnavyofahamu, moto wa betri mara zote zile betri zina tabia ya kuexpand, kwa maana zinaongezeka. Kama mnavyofahamu, betri za simu ikipata joto sana inaweza kalipuka. Kwa hata zilikuwa zikipigwa maji zinalipuka. Lakini tumefanikiwa kuudhibiti, tunashukuru, kwa sababu ingekuwa sio kuudhibiti mapema kama tulivyofanya na kwa magari tulionayo, manake hapa mmeona kuna benki, hapa pembeni kuna parking ya magari kubwa ya kisasa, ingeweza kushika moto pia, tungekuwa tunazungumzia jambo lingine. Lakini tunawashukuru pia wananchi na maofisa wa polisi, askari polisi, kwa sababu kwa kweli bila wao pia vibaka walikuwa wengi eneo hili. Tunawashukuru sana kwa sababu wamekuwa msaada kwetu, wameweza kuzuia ile cloud ya wananchi iliyokuwa kubwa, ambayo kimsingi mwanzoni walikuwa wanatuzuia hata namna ya kukabiliana na moto kwa ukamilifu. Kwa kuwepo kwao tunawashukuru sana, wametuwezesha kufanya kazi yetu kwa ufanisi na kwa ubora uliokuwa. Bahati mbaya au nzuri, mamlaka zinazosimamia haya majenzi ziko nyingi na kila mmoja anaangalia mambo yake. Yamkini hapa kwa sababu kodi zinapatikana, inawezekana wanajijengea kiorera, au wenye viti wa masoko au viongozi walioko hapa. Kimsingi sisi tunapoenda kwenye eneo tukikuta lina changamoto kama hili, kazi yetu tutaifanya, lakini kiukweli linapunguza ufanisi wa kazi ya Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Yaliyoungua sana ni maduka na store. Mpaka sasa hatujajua, moshi ndio umeenda kwa watu wengi. Lakini pia imetusaidia kuezua paa. Sasa hizi paa tulizoezua kwa sababu tulikuwa tunatoa mabati ili mradi tuweze kuweza kuzima, kwa sababu vile vilivyokuwa vimeungua vimezingirwa na kuta zote na uwezo ka access, kwa sababu moshi ni mkubwa na imebidi tupitie juu ili kuweza kucontain moto. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu sana. Tumeona mama mmoja tu alidondoka hapa, lakini alidondoka kwa moshi uliokuja huku mbele na hofu tu aliyokuwa nayo, lakini hakuwa na madhara. Ni matumaini yangu kwamba amekuwa mzima. Abdi Ali Adam ni msimamizi wa familia ambayo tumeunguliwa na nyumba leo. Leo mida saa 1:30 ambaye nikiwa nje na nyumbani lipigiwa simu na wadogo zangu wakaniambia nyumba inawaka. Kwa kweli tulipata hali ya taharuki sana, kwa sababu familia ni kubwa, nyumba yenyewe ndio hiyo. Tukachukua toyo mahali nilipokuwepo. Bahati nzuri tumefika, tumekuta watu ni wengi, zimamoto wamefika, watu wamejitolea kwa nguvu, watu wamejitolea kwa kweli, tumeshirikiana vizuri, wametusaidia. Ila kwa upande wetu sasa, nawashukuru pia na fire, wamefanya kazi kubwa sana, wametoa ushirikiano mkubwa. Ila kwa kweli tunaomba serikali iangalie masuala haya ya watu ambao wanapata majanga kama hii, kwa sababu familia nyingi, unakuta nyumba nyingi za hapa mjini ni nyumba za urisi, ina familia kubwa. Hata saa zingine hizo kodi mnazopata mnakuta haziwatoshi. Kwa hiyo tunaomba tupate ushirikiano, rais wetu atusaidie, wanaotuangalia watusaidie, ili tuweze kupata kibali pamoja na kupata michango ya watu kutusaidia kurudisha nyumba kwenye hali yake ya kawaida. Mnafikiri tatizo ni nini hasa? Tatizo kwa kweli mpaka sasa hivi hakijajulikana. Kuna baadhi ya watu ambao walikuwa hapo maeneo ya nyumbani wanasema waliona moto kwa ndani, ila sasa hawakujua chanzo ni nini. Mimi ninashauri tu vyombo vinavyohusika watoe elimu pia. Watu wengi walikuwa wakiulizana, hawana namba saa zingine ya fire ya TANESCO. Tumekuja hapa fire wamekuja. TANESCO ilikuwa kupata, yani watu walijaribu kupiga simu TANESCO, ilikuwa inashindikana. Watu wanaulizana huku na huku na huku. Kwa hiyo elimu ingesaidia. Na pili, wananchi waendelee kujitolea kwa kweli. Janga analopata mtu mmoja linaweza likampata mtu mwingine. Kwa hiyo kusaidiana ni kitu cha muhimu. Watu wanaohusika wapite kwenye manyumba, wakague, waangalie umeme kama unafanya kazi vizuri, waangalie miundombinu na kutoa elimu ya moto. Hawa wapangaji wameweza kuokoa baadhi ya vitu, lakini hasara ni kubwa. Yaani mimi si mtaalamu sana wa kufanya evaluation, lakini naona kabisa hasara ni kubwa.
na kule ndani unajua hizi nyumba ni nyumba residential na commercial. Kwa hiyo huko nyuma kunakaa watu na ni ndugu zangu walikuwa wanakaa kule, vitu vimeisha kabisa. Kwa hiyo hali ndio kama hivyo. Moto ulianzia katikati ya nyumba ambaye ni store, inasadikika ni store. Mimi sikuwepo. Inasadikika ni store ambaye ilikuwa inamilikiwa na mmoja katika wamiliki wa maduka hapa. Ni umeme peke yake, hakuna gesi wala hawahusiki na kuuza gesi. Mtaa Bondeni, kata ya Kati. Kwa kweli jambo hili lenyewe kama wanamtaa limetushtua sana, na tunashukuru jeshi la zimamoto na jeshi la wananchi polisi wamefika kwa wakati juu ya kuja kutupa ushirikiano wa mwenye mali na vile kuzuia vibaka kuingia, wale ambao wanaweza kawa wamevamia mali za wananchi hawa ambao moto uliowaka eneo hili. Serikali ya mtaa, sisi vyombo hivi viwili tunavishukuru sana sababu wametukimbilia kwa wakati. Majira ya ilikuwa ni saa 1 kasoro robo. Kwa kweli miundombinu namna ya kuingia, yani nyumba zimejengwa kwa kuziba njia zile za kuingia ambayo takiwa fire waingie wakazime moto. Kwa hiyo kuna haja ya serikali kuliona hili jambo kwa jicho la pili. Langu na jeshi la wananchi polisi limekaa imara katika namna ya kudhibiti. Kwa hiyo uharibifu au kufanikiwa kwa namna ilivyokuwa wamekusudia vibaka kuingia. Wananchi, yani mahusiano ya mfanyabiashara na wafanyabiashara yako vizuri, kwa sababu hata baada ya kusikika kwamba kuna moto unawaka, watu wametoka sehemu mbalimbali wenye mahusiano na mwenye kuwa na biashara eneo hili. Vitu vingi hasa sisi wadau wa picha tunachukua kwake. Kwa hiyo tukio hili limetuhuzunisha kwa namna moja au nyingine, na tukiwa kama wadau lakini pia majirani tumefika mapema kutoa msaada pale palipokuwa panawezekana. Moja kati ya vitu ambavyo nimevishuhudia na nikaona sio vizuri kwa mazingira ya sisi binadamu ni tukio la watu kutaka kujaa eneo la tukio bila kutoa msaada wowote. Kiukweli sisi tumefika tukakuta watu wamejaa lakini hawana msaada. Kwa hiyo tulichosaidia, tukisaidia kutawanya watu wakaondoka, tukisaidiana na polisi, lakini pia tuliangalia wale watu wa jirani ambao wanajulikana na kuja kusaidia katika kubeba vitu na kupakia kwenye magari, kuhamisha, lakini pia tulisaidia kuzuia watu, kwa sababu polisi anapokuambia ondoka alafu unashindwa kuondoka, manake unakuwa kama unamdharau. Kwa hiyo wakati mwingine polisi anakuwa kama anatumia nguvu. Kwa hiyo tulivyofika sisi tuliwasihi wananchi kwamba ili tukio analofanya polisi ni tukio la uokoaji, na kama ni uokoaji, nyie kama raia mnatakiwa mkae pembeni ili muachie polisi waweze kufanya majukumu yao. Kwa hiyo tulifanya hivyo na tulisaidiana na baadhi ya watu waliokuwa karibu, na tulisaidia kiukweli magari, kupakia vitu kwenye magari na kuzuia kwenye utepe wale watu wasiingie. Kwa hiyo polisi walifanya kazi yao kwa weledi baada ya sisi kuanza kuambia raia hiki wanachokifanya wananchi mkisogea pembeni polisi watafanya kwa weledi. Kiukweli suala la miundombinu nalo pia lilichangia katika moto kuwaka kwa ukubwa, kwa sababu ukiangalia zile sehemu ambazo tunatakiwa kuacha space kati ya nyumba na nyumba hazipo. Kwa hiyo polisi walikosa sehemu ya kuingiza, jeshi la uokoaji lilikosa sehemu ya kuingiza zile pipe kwa ajili ya kuzima moto. Kwa hiyo tunaomba wananchi tuache tamaa ya maeneo. Kwa zile sehemu ambazo zinatakiwa kuachwa space kati ya nyumba na nyumba ziwe zinaacha wazi, ili inapotokea janga kama hili basi mipira ya zimamoto iweze kuingia na watu waweze kupita ili kuokoa. Nikiwa kama diwani wa kata hii, naitwa Tojo. Mimi napongeza vyombo vyote vya usalama vilivyoshiriki katika zoezi hili. Kiweko fire maana imekuja kwa wakati. Mimi nilikuwa niko Moshi, nimekuta tayari watu wameshasaidia. Lakini jeshi la polisi limesaidia sana. Lakini mimi nataka nitoe wito kwa watu wote waliojenga nyumba zenye zaidi ya miaka 50, 60, 70 na 80. Wafanye ukaguzi wa waya za umeme. Kila kitu kina lifespan. Kwa maana waya za umeme zapokuwa zimechoka huwa zina hit. Hiyo ni angalizo, ninatoa angalizo kwa watu wote wenye manyumba. Wafanye inspection kwenye nyumba zao. Lakini lingine, janga la moto kama janga lingine. Hakuna ustadi wala ufundi katika kuzuia. Kubwa tu tuombe wananchi walivyoshiriki kama leo kuhakikisha kwamba wanaokoa vitu na watu.
moyo huo uendelee kama kawaida. Na unajua kuna kitu kimoja kwamba tuna wataalamu, lakini utaalamu uko mbele ya wataalamu. Tunaelewa Kiswahili? Utaalamu umewazidi wataalamu, lakini pia wakati mwingine sisi kama wanasiasa huwa tunachangia sehemu kubwa sana. Kwa kubwa, nataka niwaombe viongozi wetu wote, tukiwepo na sisi, katika mambo ya msingi tusiweke siasa. Mambo yote yanayogusa jamii ambayo kesho tutokea athari, basi siasa iwekwe pembeni.